kabisa msanii kabisa. Ndio. Na ni journée leo unaiona eh. Na leo naiona tu fresh. Vule ninyesha. Atas. Okay. Na ulifika hapa depuis saa ngapi tena? Ulifika depuis 14. 14. Ushachelewa sana. Nichelewa. Unaosha kwa na madezeri. Ujisha kwa seze. Ndio. Okay. Na leo unatarishia nini bro? Natarisha tu ngoma tu ya fresh. Fresh. Ndio. Main by pop ama R&B ama Wasumba. Jean-Claude Wasumba, sio hii competition na vitu viko mpe nguvu ama haya. Competition mimi naiona tu hizi. Na imani tu mbele. Imani mbele. Ndio. Mais bien évolué bien. Bien évolué bien. Unasema mimi ya kuongea. Nasiambia. Ni kuendelea tu na kushukuru. Okay. Ingine siku letu ni mtu mzuri. Na chanson yako ya leo inasema aje maana ya nyimbo yako? Nyimbo inasema chocolate color. Chocolate color. Ndio kusema maki rangi ya chupi ya chokola. Unaona? Ya. Okay, mimi ni kwa zania ni aembe ile maembe dot mwa. Okay, mayo kuni mbeba shiri benye biko ni ile ma mamwili ya mkunda mkunda ile ya bongo bongo. Karibu basi tusikie tu ni kama hivyo na maanza tuambie hapa kitapita. Din boy, this one for the romance brother. This kind of human. She got a chance shape, London water got a Niger defu. Sweet like potter, a body chapu. When I go down, a bami clapu. In a lockdown, a yani kokoro. Kanichezesha ndomboro. Kanifunga minyororo. I never leave a solo, yani kokoro. Kanichezesha ndomboro. Kanifunga minyororo. I never leave a solo. She my chocolate color, oh, a color, oh, a color, oh. She does spend off my dollar, oh. She my chocolate color, oh, a color, oh, a color, oh. She does spend off my dollar. Let's go. Asante sana. Unasema unaitwa nani? Jean-Claude Wasumba. Ndiyo. Performance yako haikuwa nzuri. Kwa sababu nitaongelea sana pale kwa sababu umeimba out of key. Yes. Muziki wako na sauti yako vilikuwa mbalimbali. Asante kwa performance yako. Si kwamba umeweza, umeshindwa. Jean-Claude, suggestion yangu ni ushauri kwanza, utafute coach, na ya pili, ujitahidi uwe na fanana yenye uko na imbo, okay? Itasaidia zaidi ufike mbali na